utaratibu kwa waandishi wapiga picha wanaotaka kuingia ndani ya pitch, ndani ya uwanja, sorry, ndani ya uwanja, ndani ya uzio, ni lazima mpime COVID, corona. Ni protocol za CAF hizo. Lazima mpime. Alafu watu wawekea utaratibu. Nadhani tutawasiliana na TFF, watawaambia utaratibu uko vipi. Lakini watu wa cameras, mjiandae, hawapimi vipimo vikubwa. Sio vile mnavyofikiria. Acheni uoga. Kaniki, acha uoga. Kipimo cha kawaida tu, puani, mdomoni, hala, saa, mjomba. Acha uoga saizi. Maana unaona tetemeka unavyosikia vipimo. Kwa hiyo Jumatatu hiyo baada ya press, na sisi kama Simba tutafanya promotion ya mechi, tutakwenda kwenye vituo vya radio, tutakwenda kwenye vituo vya television kwa kadri ambavyo watu wetu wa masoko wameandaa, tuone namna ambavyo tutakapoweza kuhanikiza kupitia kwa fans wetu ambao ndio mchezaji bora zaidi wa Simba. Na Jumapili kutakuwa na zoezi maalum ambalo ndugu yangu Chiko atalielezea, linalohusiana na namna ambavyo tumejipanga kuwa na hamasa. Unajua Simba katika timu za Tanzania ndio tunaongoza kwa hamasa viwanjani. Lakini tunataka tufike mahali mshabiki anapokuja uwanjani haji picnic, hasa katika mechi kubwa hizi. Hatuhitaji mshabiki anakuja na korosho na karanga katika mechi kubwa. Tunahitaji mshabiki aje pale ashangilie Simba yake. Wale Waarabu waone lile joto la kushangiliwa liwakabe. Leo nimearifiwa mahali, I'm not sure, sijui kama ishakuja official, kwamba Ahli wanaingia kati ya leo na kesho. Sina uhakika. Sijui imekuja barua official. Wanaingia leo usiku. Saa 6 usiku wanaingia leo. Wanaingia leo usiku. Na nimalizie kwa kuambia sisi tuko tayari, tunawasubiri, watapata mapokezi yote. Waarabu wanamsemo, wanasema mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Wa Misri, sio Waarabu, wanasema hivyo, mfano wako wewe mara 1000. Yani wewe ukiwa mwandishi udari sana wa habari, au mpiga picha mahiri sana, au mtangazaji mzuri kama yule mtoto aliyotoa maneno hapa, yule wa Azam nani, basi wao wanao mara 1000 yako Waarabu. Ndio maana mithluka uluf, yani mfano wako wewe mara 1000. Kama dada yangu pale wewe unajiona mrembo sana, kule wako mara 1000 yako Egypt. Ukiwa wewe mwizi sana, kule kuna mara 1000 yako wewe. Ndio maana mithluka uluf. Sasa hapa hapa sio mithluka milioni. Udadadeki. Wa Misri naambia hivi, kule si mithluka uluf, hapa kwa Simba ni mithluka milioni. Mfano wako mara 1,000,000. Huko unajua mpira kuliko sijui nani, si hapa tuna mtu anajua mpira kuliko mara milioni yako. Kwa hiyo tumejipanga kulikweli. Najua kuna watu wanapita pita kwenye viambaza. Leo umetoka kulalamika, wanalalamika kutwa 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 kucha, asubuhi wanalalamika, mchana wanalalamika, jioni wao kulalamika, tukulalamika. Wanalalamika huko, wanapita kwenye viambaza, wanakwenda kwenye kuombea viwanja vya mazoezi, wanakwenda kwenye viambaza vya hoteli. Tunazo taarifa zao, alafu mtu anafanya hivyo tunamheshimu sana. Hata ku prove nini? Si atuseme tunaangaika. Huwezi kuangaika na watu wafanya uchale. Unaangaika nini? Sisi tunazungumzia ligi ya mabingwa, tuanze ku complain kushindana na watu. Mara leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya na nusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzie habari ya kulalamika amika, si waamuzi tunita susa, na susa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Una susa? Susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi. Kesho tusiposhinda tunajitoa ala, we timu wewe juzi mbona uko unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona unaumwa kwa hapa. Ulipokuwa unaongoza ligi, afikira Morrison akifunga shida. Kesho tunamwomba Morrison baada ya saidi asifunge. Basi atawachia kina Kagera asifunge. Baki akifunga tusikia pili press. Akifunga tusikia pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani.
niwapongeze sana TFF, bodi ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje uwanja. Wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani. Nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalty za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi nje hapa nikashavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City? Si unalalamika. Mbeya City. Wao upige goli tano refa zote atakataa. Ha? Mbeya City wanakuja na upiga tano atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulamikia. Cheni bana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko? Wakiona wanaume tu wanakula. Kuda dadeki. Cheni bana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niiseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye klabu moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya. Tunajua toka juzi, hatusemi. Tunaona tapatapa tu. Na kwa ushahidi, hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tuchavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa. Huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnawafanya, unawafanyia wale nani booking. Hivyo dha Waarabu wajinga. Yaani Waarabu wakusubiri wewe golo wafanyie booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale. Wale Waarabu, acheni hizi. Tucheze mpira. Tucheze mpira. Mpira kulamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi. Wala wasitishike wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalty penalty. Tena wasio na huruma, penalty tatu toa penalty tatu. Ndio mpira. Penalty 10 toa 10. Haisemi kwamba kupenda baadaye balance utoe mwisho mbili, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalty 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Hapo mtu huyo huyo anatumika kwenye controversies tu. Unakubali vipi? Hivyo na mimi Simba kila siku kwenye controversies haji nenda kasemewe, mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu. Lakini wewe vitu vya vile mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe. Mparanganyiko nenda wewe. Na unakubali? Ah, shekhe. Mimi baba tumegombana. Yaani mimi anambia kwenye ujinga ujinga tu ndo ndemie. Kulalamika tu wewe sendi, naambia wewe nenda wewe. Hey, kila siku wewe tu unaweta ujiongezi shekhe kakaangu. Mbona kwenye mambo ya usajili nini, ni mambo yale mazuri mazuri nini? Unayokuwa nyuma kabisa huko mkuru. Kili bwana.